Hapa alikuwa anakuproposia. Ako wapi huyu jamaa? Huyu jamaa yuko wapi? Kuna mtu anakuproposia. Mbona simuoni? Ananitaka, mimi nikamwambia bana mimi niko na Obidan. Alinipigia tu na hii simu. Leo wanangu nguvu wanangu badi watu ambao unajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Asante sana kwa support ambao umenipa. Support ambao sijaipata kwingine zaidi ya nyinyi familia ambao unapenda zaidi hii sasa. Leo nimekuja nimepatana mshikaji fulani eh. Mamileo mambo? Boza. Ama upendi kuitwa Mamileo? Atumanita aje? Mamileo. Abani sio jina langu. Inafaa uitwe nani? Kienyeji. Chaledi wa vienyeji. Mbona ulikuja na jina la Chaledi ama wewe ni mwenyewe ni Chaledi kabisa? Mimi si mimi ni Chaledi, mimi ndo na register watu wa kuingia hiyo vienyeji. Sasa wewe umeregister wangapi sasa? Amevika 14 only. Yes, wanaendelea kukucha. Okay, so najua uko kwenye competition. Wewe ni mbona unataka Obidan Dela hivi kwa nguvu Mamileo? Au ni wangu ananivaa, nilimuota kwa ndoto. Ni wangu ananivaa. Na juzi umeenda na kuku Mamileo. Mbona unaenda na kuku hadi una alisema unamwaibisha sana? Ile ilikuwa kuku, silikuwa chakura. Ni chakura, kura ashibe, pate nguvu. Hata kurima shambani. Ukisema shambani ni shambani gani hiyo? Sisi samba ya mandisi. Parilie vizuri. Na si shambani peke yake, maybe kuna shamba nyingine ambayo unamaanisha. Abana, kuna si samba ni hapa tu chini hapa. Okay, kuna wengi sana kwenye hii competition akina manzi wa Nairobi, manzi wa Mombasa, manzi wa wapi, manzi wa Meru, akina Jude Magambo. Hao wote ni bure kabisa. Hao kuna kitu hapo ni mimi. Ndio bingwa. Obidan Dela mshaongea naye maybe kando kabla kwanza kwenye competition maybe. Mshaongea naye? Tulisai ongea kwa simu. Akambebe ananipenda. Mbona uko record? Siko hapa kwa simu. Siko hapa ndani? Hebu tuone. Ndio kitu nimefanya kwanza nimekasirika. Misigo yangu sijui iko wapi leo. Misigo yako ndio hii. Hebu toka hapo. Hii bag ilikuwa imenipa stress. Niko nimemiss. Nini iko hapo ndani? Nini kwa hapo ndani? Hizi ni vitu tu zangu. Kama nini? Nguo, chakula. So Obidan Dela una plan kumpelekea nini tena? Nini achua tu nikwambia mtu mwingine atachukua yaenda mdati. Sasa iko nayo. Umemsevu aje hapo ndani? Pepi. Pepi. Na nifungue nione pepi hapo. Mbona uko na pepi wawili? Ama pepi 1, pepi 2 zote namba zake hizo? Nzuri ni namba zake sote. Oh, eh. Sawa. So nadhani nime mbona uko unapigana na Jude Magambo? Jude yako na ujinga umangao umandisi. Sasa hajakosa, naona umempiga, umemuumiza mpaka naona alikuwa anapeleka hospitali. Ananinyang'anya bwana. Ule hata ni kama asiari saa kuba yuko sasa. Nimebaki peke yangu kwa uwanja. Risa kubwa huyo. Sasa yako kwa maraika huko anakula mandisi chemusa. Wewe mbona unapendaga mandisi? Kwanza nibu ni base yangu mimi siamini watu wa Nairobi. Hata wewe unaweza enda na simu. Mimi siwezi enda simu yako Mamileo. Siwezi enda na simu yako kabisa. Kitu ambacho siwezi fanya ni kuenda na simu yako. Mimi nataka tupige story. Mimi siamini watu wa Nairobi. Okay, niliona tena Nicholas Kioka alikufanyiaka interview. Ulikuwa unataka mtu ambaye anaitwa KRG the Don. KRG the Don alikukataa. Na mbona ulikuwa unataka kuingia kwenye ulikuwa unataka KRG the Don bado kuna Obidan? Mbona? Tabana huyo si mimi uliona. Ni wewe tu. Huyo sio mimi. Labda huyo ni sistangu. Kuna sistangu, huyo sio mimi. Nicholas Kioka aje kufanyia interview? Ajai. Anyway, sawa tu basi. Unajua mimi nataka tupige story ambayo iko na maana zaidi wakati mwingine. Alafu nilikuwa naona kibe anakuingilia sana. Mbona? Anasema wewe unajifanya kienyeji na wewe si kienyeji. Kibe ananitaka. Ameshaongea naye maybe. Alisai nipigia simu. Akakwambiaje? Ananitaka, mimi nikamwambia bana mimi niko na Obidan. Alinipigia tu na hii simu tu sijui alitoa wapi namba. Anyway, so wewe ni kama kienyeji unaezaambia watu vipi wale ambao wanataka Obidan yani? Mtu yote mwenye anataka Obidan achane na bwanangu. Tumetoana mbari na tunaenda mbari.
Mwachana na puanangu. Hata kama unamtaka, lakini hata ni kama unamtaka, we. Haki, woye, mbono unaniumiza jamani. Ni kama unamtaka, mbono urisa maswari hivyo mingi, hake. Sasa sinifatali niulize ndo angalawa ajue kabisa. We, nakusuku, we. Mimi siwezi. Isikiwa ukia, wewe. Woye, sasa unamtaka kuniumiza bure, kitu ambacho sijakosea, sijafanya chochote kibaya. Abana, yo maswari unaurisa, kama we, nata, kama hata unamtaka. Na nasikia kuna mtu alikuwa anataka kuproposia, sijui yuko wapi. Kuna jamaa fulani nisikia alikuwa hapa around, alikuwa anataka kuproposia na yeye anasema anakupenda sana. Aya bana. Kuna jamaa fulani alikuwa hapa alikuwa anakuproposia. Ako wapi huyo jamaa? Huyo jamaa yuko wapi? Kuna mtu anakuproposia. Mbona simuoni? Yasoma Milo. Mbona unatoka wako unataka kuproposiwa? Mpana. Mimi sitaki mtu. Unapenda Obidan peke yake. Obidan peke yake. Hebu mwambie ujumbe uko mtumie ujumbe uko Obidan. Obidan, mimi nakupenda kama kuku. Ile kuku nilikuletea. Ujumbe mrefu ndo angalau afurahi. Ujumbe kidogo hiyo hapo. Ah, hiyo inatosha. Singine sitatongea kwa simu. Hiyo inatosha. Anyway, asante sana kwa muda wako Mami Leo na asante kwa kupiga story na mimi. Au ulisema nisikuite Mami Leo kabisa. Eh, yeah, mimi ni Charity wa Fyenyechi. Okay, asante sana Charity wa Fyenyechi. Nimefurahi sana kupiga story na wewe. Na tutatafutana na Obidan. Mimi nitaenda kwa Obidan aniambie mbona alikufukuza. Si ndio? Usitafurahi. Akunifukusa, si mimi nilienda. Alikufukusa wewe. Akunifukusa. Alikufukusa. Alikufukusa. Ai, basi wewe ni kama uriota. Anyway, asante sana Mami Leo. Ah, asante. Ai.